Karibuni katika makala hii fupi inayohusu ziara ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambayo inaanza leo nchini Tanzania. Atakuwepo Tanzania kwa siku mbili. Lakini makala hii haijikiti zaidi kuhusiana na ziara kwa ujumla, bali katika masuala ya kiintelijensia najaribu kutupia jicho kuhusu wa ulinzi wake katika kipindi hiki ambacho yupo Tanzania na katika kipindi ambacho amekuwa katika ziara ya nchi tatu barani Afrika, kwa sababu alianzia nchini Ghana na sasa yupo Tanzania na baada ya kutoka Tanzania ataelekea huko Zambia. Kwa hiyo nimeandika makala katika kijarida changu cha barua ya chahali ambayo ni makala ndefu zaidi, yani ni maelezo mengi zaidi. Hiki ninachokifanya katika uchambuzi huu ni kifupi, kama summary tu ya kile ambacho nimeandika huko bloguni. Kwa hiyo kwa kifupi na jaribu kuelezea kuhusu ulinzi wa huyu kiongozi unavyotarajiwa kuwa. Na nadhani ni kitu ambacho pengine kinawavutia wengi kutokana na uzoefu. Watu wengi wanapenda kuangalia kuhusu viongozi wanavyolindwa, ulinzi mkali na vitu kama hivyo. Sasa si vibaya kufahamu kuhusu hao walinzi wanaomlinda huyu mama, kuhusu historia yao kwa kifupi, wanapatikanaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kwanza ni kwamba huyu Kamala Harris, kama makamu wa rais wa Marekani, analindwa na kikosi cha ulinzi wa viongozi nchini Marekani kinachofahamika kama United States Secret Service, au maarufu zaidi kwa jina la Secret Service. Sasa hiki ni kikosi kinachojitegemea ambacho tofauti na kwa nchini Tanzania ambapo kikosi cha ulinzi wa viongozi ni sehemu, yani ni kitengo tu ndani ya idara ya usalama wa taifa. Kwa Secret Service yenyewe ni kikosi kinachojitegemea, ni kama idara inayojitegemea peke yake. Na pia katika makala hii tunajaribu kuangalia kuhusu jinsi gani maafisa hao wa Secret Service wanavyoajiriwa, pia tunaangalia kuhusu mafunzo yao na jinsi wanavyofanya ulinzi. Na mwisho tutamalizia kwa kuangalia tofauti fupi kati ya Secret Service na kikosi cha ulinzi wa viongozi huko nyumbani, yani kile ambacho kinafahamika kwa jina la PSU. Kwa kifupi, hii Secret Service ilianzishwa mwaka 1865, kwa inazidi ya miaka 100 tangu ianzishwe. Lakini ilipoanzishwa kipindi hicho ilikuwa inahusika zaidi na masuala ya kudhibiti fedha haramu. Kwa hiyo ilikuwa chini ya hazina ya Marekani. Lakini mwaka 1901 hii Secret Service ika Congress ya Marekani, bunge la Marekani, likatuma ombi la kutaka, likafanya mjadala kutaka Secret Service ikabidhiwe jukumu la ulinzi wa viongozi. Na hii ilifuatia mwaka 1901 kuuawa kwa aliyekuwa rais wa Marekani kipindi hicho, William McKinley. Kwa hiyo mwaka 1902 Secret Service ndio kakabidhiwa jukumu la ulinzi wa viongozi. Sasa hawa jamaa wana majukumu makubwa mawili. Licha ya hilo la ulinzi wa viongozi, pia wana jukumu la kuhusiana na udhibiti wa mfumo wa fedha wa Marekani. Katika ulinzi wa viongozi, viongozi wanaolindwa na Secret Service ni rais na makamu wake pamoja na familia zao, marais wateule na makamu rais wateule. Yaani kama mtu wa rais ameshinda, mgombea urais ameshinda na yule mwenza wake, hawa wanakuwa ni marais wateule. Anakuwa rais mteule na makamu rais mteule. Pia kuna marais wa zamani pamoja na kundi jingine kubwa la idadi ya viongozi, pia wa viongozi wa kigeni wanapozuru Marekani, na pia wanapatiwa ulinzi na hawa Secret Service. Maelezo mengi zaidi hapo kwenye hiyo makala iliyopo bloguni. Sasa pia kuna hapa kuhusu ulinzi ukoje. Kwa hiyo kuna ulinzi wa kudumu ambao unapatiwa wa viongozi wakuu, lakini kuna ulinzi wa muda, yani wa temporary. Ulinzi wa kudumu kwa maana kuwa rais na watu wengine wanatakiwa kupewa ulinzi na Secret Service, wanakuwa na walinzi maalum ambao wanakabidhiwa wanao. Lakini kwa mfano wageni wanapotembelea Marekani, viongozi wanapotembelea Marekani, nao pia wanapewa ulinzi na Secret Service. Hawa wanakuwa ni walinzi wa muda. Secret Service ina jumla ya watu wangapi? Yaani watumishi kuna walinzi wangapi? Idadi ya Secret Service inakadiriwa kuwa 7,000,
Lakini katika huo L7 ni takribani nusu yake tu ndio inahusika moja kwa moja na ulinzi wa viongozi. Kadhalika takribani maafisa 1600 ndio wanavaa sare, wana jukumu la kuvaa sare. Miongoni mwa secret service kuna wengine wanavaa sare na hizo sare zao zimeandikwa kabisa secret service. Ukienda kwenye blog utaona kuna picha yao. Pia kuna maafisa kama 2300 ambao wanafanya kazi nyuma ya pazia. Yaani nyuma ya pazia ni kama shughuli za ulinzi wa viongozi zinahusisha vitu viwili. Kuna wale walinzi wanaonekana na walinzi ambao hawaonekani. Sasa hizi shughuli zinafanywa na walinzi wasioonekana pigine zinakuwa ni za muhimu zaidi kwa sababu za teknolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kundi la maafisa kama 2300 miongoni mwa secret service wanahusika na hizi shughuli za nyuma ya pazia. Kuhusu kujiunga na secret service tofauti na huko nyumbani ambako ajira za taasisi kama Idara ya Usalama wa Taifa ziko wazi. Kwa Secret Service, ukienda kwenye website yao, kuna maelezo ya kutosha, nimeweka maelezo hapa kwenye blog, mtu anatakiwa kuwa na sifa gani, na vitu kama hivyo. Kadhalika kuhusu mafunzo, sera ya mafunzo ya Secret Service ni inaitwa zero fail, kwamba hakuna kufeli. Maana ya hakuna kufeli ni kwamba ni lazima anayejiunga na kozi afaulu, kwa sababu asipofaulu manake usalama wa kiongozi atakayemlinda utakuwa uko hatarini. Na katika mchujo wanasema kwamba takriban watu 100 wanao apply kujiunga ni mmoja tu anayefanikiwa, kwa maana mchujo ni mkali sana. Kingine ni kwamba wanafanyiwa vetting, yani kuhakikisha kwamba ni watu sahihi, wanafanyiwa vipimo kuhakikisha kwamba hawana dawa ya kulevya, na pia wanafanyiwa kitu kinaitwa polygraph. Polygraph ni test inayofanywa kwa ajili ya kubaini mtu anasema ukweli au uongo. Sasa huko chuoni wanafundishwa matumizi ya silaha, udereva, misafara ya viongozi ikiwa na mbi pamoja na mbinu za nini cha kufanya endapo msafara wa kiongozi utashambuliwa. Pia kuna mafunzo ya kukabiliana na adui bila silaha kama mambo ya karate, boxing na vitu kama hivyo, na mafunzo mengine ya viungo. Kuna maelezo zaidi kama nilivyosema kwenye kijarida hicho. Pia huwa wanafundishwa kupigwa risasi feki, kwa maana kwamba mlinzi wa kiongozi, na hii ni kwa viongozi, walinzi wote wa viongozi, kwamba kiongozi atakaposhambuliwa wale walinzi wanatarajiwa kuwa kama kinga yake. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba mtu ajitoe muhanga kupigwa risasi yeye ili kiongozi asifariki. Baada ya kuhitimu mafunzo inawachukua takriban miaka 3 hadi miaka 5 na kuwa kwa field, na kutoka hapo field ndio na wengine wanapangiwa, wale waliofanya vizuri wanapangiwa kitengo cha ulinzi wa hiki ni kikosi maalum cha rais, wanaita Presidential Protective Division, PPD. Lakini wakitumika katika kitengo hiki hawapaswi kukaa zaidi ya miaka 6. Miongoni mwa mambo wanayofanya wakiwa kazini ni kwamba baadhi ya mambo ambayo mengine nimeandika zaidi kwa kwenye blog. Kwa mfano, huwa hawa secret service wanatembea na damu ya kiongozi, kwa maana kwamba kama litatokea jambo la kutokea basi utakuwa na akiba yake ya damu. Halafu pia huwa hawakai mbali na kiongozi, hata kama kiongozi anaenda msalani wanakuwa nje ya choo, akienda kulala wanakuwa kujirani. Huwa na rekodi muda wote anapokuwa katika msafara, na hizi kurekodi huwa kunatumika kwa ajili ya endapo litatokea shambulio, litatokea chochote, basi zile rekodi zitatumika kufanyia uchunguzi. Mlo wa kiongozi siku zote huo unaandaliwa na hawa jamaa au unafuatilia kwa karibu, kwa hala, chakula na chakula. Unaweza kuona na kula na watu wengine kile chakula kimekuwa kimeandaliwa. Hiyo hata huko nyumbani chakula cha kiongozi kinaandaliwa na watu wa kitengo. Na nyakati ngumu zaidi katika ulinzi wa kiongozi ni pale ambapo kiongozi anaamua kuwasalimia watu hadharani, yani kama kuna kundi la watu. Hiki ndio ni kipindi kigumu, kwa sababu mara nyingi wale watu sio watu wote ambao wanaweza kuwa wamekaguliwa. Lakini hata hivyo, na hii utaielewa katika maelezo niliyoweka huko kwenye kijarida, kwamba kuna kuwa na mikakati mbalimbali ya ulinzi ambapo baadhi ya walinzi huwa hawaonekani, kwa hiyo kwa mjichanganya na watu. Kuhusu hii ziara ya Harris Tanzania, kuna kabla ya kuja tayari kulikuwa na watu wamekuja, hii inaitwa advance party. Kwa hiyo hawa walikuja kama mwezi mmoja kabla ya hii safari. Na kwa kawaida kiongozi anapozuru nchi, jukumu la ulinzi linakuwa la nchi mwenyeji, lakini kwa hao wenzetu kama Marekani, Uingereza, hizi nchi kubwa, jukumu hili wanalichukua wao wenyewe. Japokuwa Kamala atakapokuja Tanzania atakuwa mikabidhiwa, kuna wasa wa PSU ambao watakuwa attached kwake, lakini hili jukumu watalichukua wa Marekani wenyewe. Kwa hiyo tofauti kati ya hao wenzetu na hiyo idara yetu
kubwa zaidi ni katika matumizi ya teknolojia, kwamba wenzetu wamepiga hatua teknolojia. Wakati huyu Kamala yuko Tanzania, kutakuwa na satellite zinazofuatilia ziara yake, yani toka alipotoka Marekani, wana mawasiliano kati ya watu Marekani na hapa na Tanzania, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama. Lakini pia wenzetu wana faida, yani kwa maana wa secret service, kwa sababu hapo Tanzania kuna ofisi za CIA. Sasa ofisi za CIA katika kipindi hiki walikuwa na shirikiana na secret service, hiyo advance party walokuja kufuatilia kama kuna tishio lolote. Kwa hiyo hii inakuwa ni faida sana, japo kulikuwa na advance party imekuja, lakini CIA nao pia walikuwa nafuatilia. Halafu pia Marekani wana idara ya usalama wa taifa ambayo inahusika na kunasa mawasiliano duniani. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho Kamala anatembelea Zambia, anatembelea Tanzania, anatembelea Ghana, hawa jamaa wa NSA walikuwa nanasa mawasiliano kuhakikisha kwamba hakuna tishio lolote. Kwa hiyo kifupi, teknolojia inawasaidia sana wenzetu katika kuhakikisha kuwa ziara ya kiongozi inafanikiwa. Basi nisiwachoshe kwa maelezo mengi. Maelezo zaidi yako katika kijarida cha barua ya chaali. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaheri.